kuna mtu ambaye ni mmoja Hatimy anataka kupeleka Mombasa County kama ambaye ni yake. Na sisi sote ni viongozi ambao tulichaguliwa na tunamheshimu deputy party leader wetu na tunaunga chama cha ODM, lakini mtu mmoja hawezi kuhujumu uongozi wa Mombasa County. Tulielekeza lile swali lako vizuri sana. Na kwamba anasema anazo evidence za ufisadi waliofanya hapa. Mimi nashukuru nyinyi wote ni wasomi. Kazi yetu ni nini? Ni kulegislate na kuoversight. Kuna paka kamati ya park ambayo inaweza kumintervene mtu yote, ofisa yote kwa kitu ufisadi. Kama kweli iko, kwa nini wasiifanye? Alafu wakaileta bungeni. Kwa nini wanaitumia huko na bila kuieleza? Hii ni mtu ana interest zake, lakini si ukweli. Kwa sababu bunge lina taratibu zake. Na kama unataka ufuate jambo liwe, lazima uzifuate taratibu za bunge. Hata uko kotini, sipaka koti ipate evidence ndio mtu amefungwa. Kwa hivyo sisi tuko na msimamo wa kwamba hawa wenzetu hawajaiba wala hawajafanya ufisadi. Mpaka ileje we wanted to inform speaker wa kile kitu kilichokuwa chaendelea ule muda wa recess. Kwa sababu mambo mengi yametendeka wakati wa recess. Tulikotaka kuinform speaker a take action. Na kama speaker alikuwa atachelewa, we will force him with the motion kwamba to compel a take action to watu wote na take disciplinary action wanaofanya misconduct. Speaker take disciplinary actions. Because we have seen kwamba pia even some honorable members wamekuwa class, they are roaming around with vouchers, roaming around with impress yote paka ifike kwake yeye kama mwanchimio ambao tuchangaa majukumu yake. Kwa hiyo we want assembly to be in order, na speaker will compel the speaker kwamba I take disciplinary action kwa mheshimiwa yote anayefanya shughuli ambayo inakosa nidhamu. Because that is our action. Kwamba tutamlazimisha speaker, kama bunge la Mombasa County, the house must be in order. Sisi ni watu wa nidhamu, tutafuata sheria za bunge, sijui sasa wale waliotafuta jana kama ndio wataleta, we don't know their minds, eh? Lakini sisi tuko watu wa imani, na tuni watu wa kufuata sheria. Kama watajipanga kivyao, I mean security has been beefed up, mkipita corridors and areas of county assembly, kuna maskari wa kutosha, kwa hiyo wakileta tabu watapambana na askari na mkono wa sheria utafanya kazi. Kumekuwa na visa, na huu ni mfano mzuri. Wakuwa Hatimy akijua ya kwamba malengo yake hayaeleweki na yako, hayafuatani na yako, atakubandikia neno bana mpaka akutoe katika uongozi. Alitoa mheshimiwa Mabashiri, right. Akaja akanitoa mimi kama chief whip, aende andike vijibarua vyake kule na anze kutishia members. Akatoa Nzai. Na hii mtindo ni lazima ukome. Na wakati anajitetea, anajaribu kudanganya familia mheshimiwa Ali Hassan Joho. Ya kuwa ndana ni mtu Awiti. Mabashiri ni mtu anapiga betima. Ili tu lengo lake liendelee. Lakini mimi I can confirm hata huyo Awiti mwenyewe mkimpigia simu atasema governor wa Mombasa ni Joho.